Now, what would you do if your pet turned against you and harmed you? For this next man from Kwale, his pet snake sent him to the emergency room, left him fighting for his life for 3 days, and yet he continues to vow that he will keep on with his snake-keeping mission. KTN's Ashamwilu reports. When we met him in 2012, Hamisi Chiboga was the king of the jungle. The Kwale man had converted almost his entire village into reptile enthusiasts. His homestead was now famous for being a safe haven for snakes, crocodiles, chameleons, and tortoises. Siwezi ishi bila nyoka. Kishi wiki mbili bila kushika nyoka wala kuona nyoka wanajikuta kambe. Yani nimepungukiwa na baadhi ya kiungo. Today, the Jungle Village Center is dead quiet, and Hamisi is staying away from his snakes. One of his trusted friends, a green mamba, left him fighting for his life in hospital for the last 3 days. Sijawahi kuumwa na poisonous snake, nyoka wa sumu, na kunifikisha kiwango hiki ambacho huyu green mamba alinifikisha. Kwa kweli nimeumwa, but ninaona ni kama hawa nyoka walioniuma wakati wa nyuma ni kama hawakuniweka sumu. Hamisi, known to the villagers here as Manyoka, was bitten on his right hand by the deadly snake and suffered a massive venom poisoning since Christmas Day. A visibly weak Hamisi knows all too well that he's lucky to be alive. Mwili ulikuwa siwezi kuinua mguu, siwezi kuinua mkono, na mkoo ilikuwa tayari imekauka. Mate nilikuwa sina kwa mdomo, ilikuwa ni kama povu ile ambayo ndio naweza kuitema. Kwa hivyo nilikuwa hali mbaya. Having lived with and cared for the green mamba for the last 8 years, Hamisi says he never expected the snake to turn on him. He, however, has a theory of why the snake beat him in the first place. Kwa hivyo kabidi nimchukue black mamba, nimweke pamoja na green mamba. Sasa nilipomtoa black mamba na kumweka na green mamba pamoja, sasa huyu green mamba niliyokuwa naye alikuwa ni wa kike na alikuwa yuko on heat. Na yule black mamba naye ni wa kiume. Kwa hivyo sasa wakafanya mating ya nyoka tofauti. Sasa baada ya wiki tatu ndio akawa anahisi yale ule ujauzito, yani yale matatizo ya mimba. Kumbe wanyama nao pia kama wanafanya mimba wanakuwa na matatizo, wanakuwa wakali. So does this incident change his love for the slithering reptiles? Mimi pia najua kwamba ni kulingamana na yale matatizo ya ujauzito ndio yanamsumbua. Kwa hivyo siwezi mchukulia vibaya, siwezi mwadhibu, siwezi muua na siwezi mchukia. Bali najifunia pia kusema kwamba aliniumba na nikafikia kiwango fulani na bado niko naye. For many people, this would have been a once bitten twice shy kind of incident. But for Hamisi, being bitten by his own snake just validated his enthusiasm for reptiles. Ashamwilu, KTN.